ora puoi solo un agnello. Una moccia qua di un ciocche. Niente. Ile mkojo si najua mbona kwenye simama simama niende. Sasa kwa unafanya fujo kitandani ndio maana unakuta unajisikia kuchoka. Sio unajituma sana ile. No, lakini unapokuwa umerelax. Kwa nimeshalala kitandani nimerelax. Utasikiaje tena? Kwa hiyo hapa wewe ukaa unakumbusha kama mtu ananiona.